kama watu waebue, kama vijana waebue, boda boda waebue. Leo tulikuwa tumeamua ya kwamba tunataka kukashifu wabunge wetu ambao walienda bungeni wakapiga kura ya yes. Yes. Leo asubuhi vijana wamekuja kukusanyika hapa T Junction. Waende wafanye maandamano yao ya amani. Over certain watu kutoka hapa Webuye ambao wamelipwa na watu fulani, ambao wale watu ambao walikuwa wanapiga kura ya yes, wale wabunge ambao wamewalipa kuja wapike vijana wetu, sisi tuna condemn kama vijana. For us, we had decided to all host a peaceful demonstration. Yes. But there are those goons and perpetrators who have been sent here to come and make sure that our demonstrations are being wrecked, okay? Yes. So, and we know those people who have sent them. Yes. And we are not going to fear anything. Yes. And I want to say this without any fear of contradiction. Yes. You guys are the ones who voted yes in the parliament. But today, we as youths in Bungoma, Webuye constituency, we are saying no to you guys. And from today henceforth, we don't recognize you guys as our leaders. Tukafanya maandamano ya amani, tumesimama tu hapa na vijana wanakuja wanatuvamia. Sasa mimi namwambia mimi siwezi kimbia, nachukua fimbo yangu nakupigia. Paka amefunja fimbo yangu, ameifunja paka sasa imebaki nusu. Alafu yeye anakuja ananipiga ananipiga tena. Sasa hivi yeye amechukua ameenda naye. Mimi ni mlemavu. Mimi ni mlemavu. Yes, and I want to send a standing warning from Webuye East and Webuye West that we are here to defend the interest of the common mwananchi. We are here to defend the interest of the bodaboda and mama mboga. We are here to defend the interest of the students and the teachers who have been suffering because of the high economy of our country. Yes. High taxation, ushuru kutoka kwa zakayo. And we say that we as the youth of Webuye, yes, we are here to decline and reject finance bill 2024. Yes. Nimehalalishwa kikatiba kupitia kwa sauti yangu ya kura ku present grievance in form of protest and which is peaceful. We really condemn, we condemn in the strongest terms, unasikia, an outsider coming to disrupt our peaceful protest. Yes. That has had no violence, that was peaceful, that even we have the Holy Bible. Yes. We have the Constitution. Yes. What crime have we perpetrated? Wandugu zangu, tuheshimiane kama wa Kenya, tupendane na inchi ni yetu. Yeah. Makosa ni makosa. Na lazima tuongee kama makosa iko, tuongee. Yeah. Sisi tuko tumesema tu hii muzigo ya finance bill ni kubwa kwetu. Iondolewe. Hatuna hiyo pesa. Hivi. You leaders, you must go down in history. Yeah. This is the lowest rate that ever set in this county. Mnakujaje mnatuvamia hivi? We are youths. We need our rights. Yeah. We must reject this bill. Yes. Once and for all. Yes. Yes. Mr. Brian, mimi nimesema hiyo kitu.